Nataka tujibu swali la mwenzetu huyo hapo. Kama mnavyoona hapo swali lilivyoulizwa hapo, amesema kwamba dishi lake ya juu linaandika 100 lakini kwenye quality iko 0. So nataka nielezee. Endapo dishi lako likionyesha kama vile ameuliza mwenzetu, kama hapo juu inakuwa 100 kwenye strengths, lakini chini ndio kama hivyo inakuwa 0, hiyo inaonyesha kwamba dishi lako yani lipo kwenye mwelekeo sahihi. Yani eneo hilo hilo ndio linapotakiwa lifanyaje lioneshe. Yani umepatia sehemu ambayo linatakiwa nini liegamie. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kwenda kukifanya ni kuchezesha dishi kidogo sana. Yani kama sio kulichezesha, basi kujaribu kama kulisukumia upande wa kushoto hivi ama wa kulia. Hivyo unajaribu kuchikisha dishi upande wa kulia, upande wa kushoto ni kidogo sana, sio uzungushe, hapana. Yaani kama vile unalitingisha fulani. Bado unafanya hivyo, basi zungusha kikombe chako. Kama kiwa kimekaa hivi, jaribu kugeuzia chini kidogo kama hivi. Umeona? Kama hivi hivi. Kwa hiyo utakuta pale signal zako ama kwenye quality pame soma. Umeona? Kama kiwa kimekaa hivi, basi kigeuzie hivi juu. Kama kwa kimekaa hivi juu hivi, basi kigeuzie hivi chini kidogo. Kwa hiyo hivyo utakuta pale zime soma, lakini maana yake yani ndio eneo hilo hilo. Yani maana yake hiyo kwa hiyo strengths ikisoma 100, maana yake ndio eneo ndio yani umeshafika sehemu yenyewe. Maana yake ni kwamba ndio eneo hilo ya satellite ilipo. Ndio maana yake kwa hivyo.